alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanza watu wa kuma wa rumlunga wo ya utegarayo. Leo tujana za nyumeni. Hawa ikawo nga ni mambie ni za usu. Le shirika la nyumeni la badi ya ze bidho wanza hatu la nzipari wenda iho moroni. Le shirika lujule ismu ya Ocean du Fret tebeka unga junda unkabala wa 193 Boulevard Paul Veillant Couturier 93100 iho Montreuil. Le shirika linu ngalibi hao eziyungu harmenti ya komor reka harma umba wa anvio au rumba wa wameli. Haizo le shirika linu libali ya yunwani hena mnainu Ocean du Fret le koli Ewa, yani, le shirika linu nga jundao, haruma umji wa pari, la wanza li facilite, li saidie umba hizo zikoi zatu, haruma uaminifu wa timu na ustaarabu. Haizo, nga mjujua, winji wa maelezo, mrengeze numero zino, mjemu wa pari. Nambari ya simu, 01-75-34-90-32, au nambari ya simu ya kweleni, 06-29-90-51-46. Izo eleze nambari za simu za elishika la yumendi linu la bwao Ocean du Fret, lukoli Ewa. Wajawu, nguba hizo yeze container za 40 pie au yeza 20 pie. Gujujua mtanganyihe mfanye inurambau groupage ili mtanganyi mkewenji mjaze container nzima muibahize wakatiri wawo. Muda wala hadha mwiwaswili wu iho komor halma ustaharabu na uaminifu na hazidawa. Wajawu Ocean du Fret, ngurambio haja na za nyumeni ili ya saidi hewa komoro ika uluwa rangaleo na katida anuwayo. Gawa yunu offer de lancement, yani le bidon ika uo gali bihao yuko komoro chilo ina mbayendo uli kiharama hifad. Le bidolinu gali fao 69 euro tizambaro 69 euro yu de offer hei lancement. Haizo, ngawe na bidon, ngawe na shahula, ngawe na nguo, ngawe na mbahiru wanzuwebe komoro. Para ya nabaza simu zinu, utawinju wa maelezo au ujibehe harma ya mai adresinu 193 Boulevard Paul Veillant yo Montreuil. Nambari ya simu, tizambaro 01-75-34-90-32 au nambari ya simu 06-29-90-51-46 Ocean du Fret, le koli erwa, ustarabu, uaminifu. Hazinrafu, gamjozi parisa wazima, nere shirika la nyumelinu. Raia wa komor, wanzu njua maelezo, ngojo wa par, au kakujashinda wazingarezo na haba, para ortega live, ngujo usaidia hata. Zekoli za huzi wa suili, obanwika wa mwani ya staiki. Ya banyalata. Wassalamu alaikum, warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wajizakumullahu khayyam.